Msikilizaji, Real Madrid wamechukua taji la Copa del Rey, wameingia nchini England, wanacheza dhidi ya Man City. Man City inahitaji mechi moja tu kuondoka na EPL. Man City haijawahi kushinda klabu bingwa bara ya Ulaya. Swali ni je, Pep Guardiola atatinga fainali na kumpiga teke bingwa mtetezi? Usikose kujumuika na Radio 47 Jumatano hii kuanzia saa 4 usiku. Matangazo haya yakikujia kwa hisani ya Player Better. Maana Radio 47 na Player Bet ndio funga kazi ya kabumbu nchini Kenya. Unabisha!